Chichi, habari yako? Nzuri. Nafikiri yote aliongea mume wako au kipenzi chako yote umesikia. Kuna mahali labda amekosea, ameongea uongo? So yote unahakikisha kwamba yote ambayo amezungumza ni ukweli? Naomba kupiga hama. Ikiwa tayari umesema kwamba yote aliyosema ni kitu yenye amedanganya, nimekumbuka alisema sikumpigia na nilimpigia nikimtafuta nimwelezee naenda sorry. Nilimpigia nimwelezee naenda na Sharp Girl, kupeleka Sharp Girl hospitalini ya kushika simu. Okay. Kwa kuwa umesema yote ni ukweli, lakini hapo umethibitisha kwamba katika wewe kumpeleka Sharp Girl kwenda hospitali ulimpigia lakini hakupokea, si ndio? Mkamba, ni kweli ulipigiwa? Kidogo na kocha. Kwa Msarani. Ni ukweli kuna simu yoyote ambayo before Sharp Girl aumwe apelekwe hospitali, kuna simu iliingia kwako ya Chichi? Hapana, labda kwa namba nyingine. Sababu mimi upokea namba mingi sana kwa siku, na si kila namba uchukua. Wakati mwingine hukuwa busy, naweza receive namba kama 50 kwa siku. Sababu mimi ni shosho. Inatosha. Ina maana kwamba hakukupigia na namba yako. So ina maana kama alikupigia na namba nyingine, hapo tutasema kwamba ni uongo. Kwa upande wangu mimi nitajaji kwamba hakupiga. Because hata nitamconfirmia tukitoka live, lazima nimuonyeshe nilimpigia, cause mimi siwezi kwa wazimu nikimwambia na nilimpigia simu. Nikitaka kuminform si missed calls ziko kwa simu ama simu gani yako? Simu yako. Si missed calls. Sikumbuki time but nilikucall. Nitaangalia mimi mwenyewe nitakuonyesha. Before simu iharibike. Before simu yangu. Simu yake iliharibika. Cause nilikupigia kwanza nikitaka kukuongelesha, ndo nikapigia Hana Benta. Na mbona hukutuma message useme kama sishiki simu labda nilikuwa. Yeah, mbona hukutuma message kwenye maeneo ya WhatsApp? Ama maybe uniambie Pep, I'm coming out for a while. Kwa sababu Chichi, kwa mfano mimi nikitaka kutoka nyumbani kwangu labda hapa, nina mtu ambaye nimemwacha hapa ambaye anatakia kija nyumbani lazima nikute. Lakini nikipiga simu sipopokea lazima niache message ya kwamba mimi natoka hutonikuta, funguo iko hapa, chakula kiko hapa, yani kumuelewesha kwamba sitokuwepo au kuna mahali naenda. Mbona hukutumia labda hiyo nafasi ya kumwambia kwamba haupo? Na kama kweli ulimpigia kumjulisha au kutuma message, nao pia tutaangalia. But swali lingine ambalo nataka kukuuliza ndio. Okay, time yenye nilimpigia mara mbili, nikaona ashiki, nikapigia Hana. So nikiendelea kuongea na Hana ndo simu ilianguka chini ikavunjika. Haiwaki. So hakuna venye ningetuma message. Okay, simu yako ilivyokuwa imeshavunjika tayari na wewe haupo nyumbani, umepeleka mtu hospitali, ambapo hospitali tutaweka kwenye mabano. Hatuna uhakika mpaka sasa hivi kwamba kulikuwa kuna hospitali, but unataka mahusiano na Chichi lakini hutaki mahusiano na mtoto. Yaani kiujumla hutaki mtoto kwenye maisha yenu ambayo si wa kwako. Na hisi Chichi utanielewa. Ukitaka amani na Mkamba hata sasa hivi kubadilisha mawazo ili muendelee kuishi kwa amani, ni mtoto umpeleke kwa mzazi wake ambao ni baba yake. Na chanzo cha matatizo yote ambayo yametokea, Mkamba ana uwezo wa kukusamea, lakini nimegundua kwamba Mkamba hataki mtoto ndani ya maisha yenu kwa sasa, ambaye yeye hajamzaa. Mimi ikifika hapo hata mimi simtaki. Ajipe tu shughuli. Okay. Mike kweli. Chukweni Mike. Kwenda. Amekuwa akisema anataka kwenda. Mwambieni sasa mumsupport atoke aende kama anataka kwenda. Mimi siwezi acha mtoto wangu kwa sababu ya mwanaume. Mimi nitakaa hapa na mtoto wangu ajipange. But pia ulitakiwa umshirikishe Mkamba kwamba unaleta mtoto kwake. Ni between wewe na yeye muongee. Nilimwambia akakubali, hakukata. Nilimwambia mtoto inasemekana sasa dadangu anakuja nyumbani, na akienda nyumbani kitu yote inaweza hapenia mtoto.
Siwezi jua. Huyo dada yangu anakaa ni mtu ako na maubaya mingi sana na mimi. Juu hata kuna message ambayo alinitext ambayo si mzuri akidirect kwa mtoto. So mimi nikaona acha niende kachukue mtoto wangu, nikamuelezea. Mkamba hakukataa. Hakuniambia hapana usiende kuchukua mtoto. Ye mwenyewe alikubali. Kama hata hivyo Mkamba, hata hivyo kwa upande mwingine, kumbuka hapo ulipo. Okay, a moment, msirushane maneno ndani ya nyumba. Tunaongea kama watu wazima. Tunatafuta muafaka wa hili jambo. Mkamba, ukipenda huwa penda na boga lake. Uwezi kuwa unampenda Chichi kama mpenzi wako na unataka muendelee kuishi without mtoto wake. Ni kitu gani kikubwa zaidi mtoto anachokitumia zaidi ambacho huna uwezo nacho? Nothing. Kama kweli wewe ni baba wa baadaye wa huyu mwanamke ambaye unaishi naye ambaye ni Chichi, kama utamvumilia lazima uvumilie na mtoto wake. Na kama kweli humpendi utaki kwa mtoto kuwepo hapo, haiwezekani kuwa unampenda Chichi. Never. Ingia ufunge mlango Baha. Hiyo ni ngumu sana. Kama mwanaume sasa inatakiwa ujipige kifua sana ni Mkamba. Ukisema kwamba kupatia space na reason umeshatoa kama hiyo ambayo ya mtoto. Please. Wacha nikwambie kitu moja mali sasa. Muyamalize haya maneno yanamalizika. Muyamalize kwa njia nyingine. Ambia watu wakusaidie saizi. Utaenda na kitu zako. Kama zako unataka you just go. Mimi hakuna kitu. Subiri kidogo. No, msiongee hivyo. Kwani Mkamba upo kwa Chichi au upo kwako? Tuko kwetu sisi wote. Sasa kuna kauli ambayo pia unaitumia sio nzuri. Please, usitumie kauli. Anataka kutoka huko aende, anataka kutoka huko aende, anataka kutoka huko aende. Which means alikuwa anasema hivyo, alikuwa anatafuta tu reason. Sasa mtoto amekuja sasa hiyo kama reason. Kwa ajili ya kusolve. Ndio tuko kwa ajili ya kusolve.